kwa hii nyumba yenye imepata accident kama plumber. So sisi kama group ya plumber tulirudi kwa kazi before lunch ishe. Tukaenda tukapanga kazi vizuri, kila mtu position yake. The moment tumetoka kwa hii nyumba, step moja ya pili, ile nyumba imesimama ikapushiwa hivi na ikarudi. Mwenye alikuwa mbele yangu akaniuliza ni nini hiyo? Kamwambia ni nyumba inaanguka. Yaka akatoroka. Mimi si kutoroka. So nilisimama tu hapo. So venye niliangalia nyuma hivi, niliona fifth floor ikishuka hadi hapo hivi, ikipita mahali karibu niko. So nikakaa after 10 minutes to 15 ndio nitoka hapo nikateremka. So ndio nikuja nikapata watu wanaokolewa Saturday jioni juu hata siku already nimechange. So ndio sikuweza kuja jana. Kukuja leo ndio nimesikia mwenye aliokolewa akiwa hai alikuwa anasema tuko na kuna watu wawili sasa sisi. You already sisi tulikuwa tumeshaenda nyumbani. So venye aliulizwa akasema kuna watu wawili. So hao watu wawili walikuwa wanamaanisha sisi. So ndio nimekuja niko confirm sisi tuko sawa na pia yule mwingine yuko sawa. Kutoka hiyo kisanga ifanyike, sikuwa nataka kusikia mtu ananiuliza ati watu wako ni wangapi. Sikuwa nataka kusikia hivyo. But nimeendelea nikirecover kidogo kidogo. Yeah.